ile do nililipa, achana na ile ile fine ina issue mto hii na mimi ni mto wangu nampenda. Nilifanya DNA by then niliconfirm huyo mto hii ni wangu. Kitu ya tatu ni hiyo 250k nililipa kwa mahari. Umoja mzee wangu ajui story. Nimeongea tu na mabe, nikiambia mzee wangu itakuwa story tofauti. Hiyo 250k mniwekee na M-Pesa. Na hapo ndo mambo yangu na familia yenu imeisha. Poli ndo kitu naweza sema, poli itanisaidia ni. Hata mlikuwa mnatumia nga CD ama pengine hata unataka kuniletea mgonjwa kwa nyumba. Mambo vipi kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower. Guys, if you're new here, you know we do it like subscribing. Definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi masando machache. It's a fantastic afternoon. Hoping you're keeping alive, staying safe, and most importantly, we appreciate everyone who has been with us forever in this journey ever since we started up to now. And even those joining, this is where you learn new things every time. And this is where you learn to manage your trust and how to compromise your ups and downs at times. This is one family that you also, it was quite sad, especially. Napata mtu anakuja kwako when you are leaving and even confirming it when we were just doing the test. It is painful. We are not saying you are innocent, it's just that your time hasn't arrived. But it's just fair to give them their fair share of talk. We want to understand what has been happening. Is it that madam was right and we misquoted her? Is it that the guy overreacted and we misquoted him? Tuko hapa. Na sante sana bro kwa kuweza kukam. Na normally I always ask every man that, how did you guys start? Because sometimes I see men chasing lions, not knowing that lions may change their mind and eat them. It's something normal. Risk taking is allowed. But did you see the red flags? And if you didn't see, where did you guys start? Where did the rain start beating you guys? Ma, what is the source of this river? Najua kwanza nimeshangaa sana. Sijaona hizo red flags. Jana ngonga dem ametulia, ana mambo mengi. But udem tumejuana like say 3 years, 3.5 years. But we were married for 2 years. Ude mmoja nilijuana naye alikuja interview kwa kampuni yetu. Si nilikwambia last time I'm a software engineer. So nilikuwa pale kwa interviewing panel. I was one of the interviewers. So like we wanted after secretary, but she could not make it. But alikuwa dem ametulia, akuwa na mambo. So ile like after interview akaniona kando akanishoaje, this is my number. Akanishoaje juu sisi interview tu si uambiana, huyu msee na mingia ndio tunachagua leo, hatuna mambo mingi. So akanipea namba, akanishow next time mkiwa na open yote naweza nichukue namba yangu nimshow, nimtext tu. So niko like ni sawa. So jioni vile nitoka job nikamtext pale, tukapiga like ako na vibes, tukabonga, tulikuwa tuna flow fiti. Tuka kwa mabeshte, tulianza tu hivyo, and mimi mmoja wasinanga haraka, sitaki kisha hii maneno. So tuka kwa mabeshte, tukaanza ku hang out hapa na pale. Kiasi tunaenda madates pale. Dempia akaniambia, kumbe Dempia alikuwa ida. So but sasa mimi nilikuwa napeleka tu vitu polepole. So after some time nikaona udem ni mfiti, alikuwa like anapika fiti, ametulia, anapenda God, ni demo wa kanisa deadly. So nikaona hapa ni kama mimi nilikuwa nimeangukia, ni kama alitumwa na Mungu. Nilikuwa nafikiria ametumwa na Mungu. So nikaona huyu sasa nimweke tu kejani, basi akwe bibi yangu. So akakubali hiyo proposal. Nikakuwa hadi na like nilikuwa nimemshow dream yangu bigi. Ni kukuwa tu na mtu hii. So vile hata yeye pia alikuwa like jini kwambia yo part. Jana naweza kwambia naweza lia hadi hapa.
udem nilimpata alikuwa virgin kipata na naye alikuwa virgin. Imagine bro, we imagine kukulia virgin umoja size hata kupata dem mwenye ni virgin ni deadly ngumu kwanza hapa Nairobi sasa unajua vile Nairobi iko. So mimi nilikuwa na plan nimeangukia kombe nimeangukiwa. So umejua bila alipata ball so ikabidi like aliongea na madhake. So like umejua kuna hizo ma tradition mahari nini ma introduction. Mimi pia pale nikasema kama niona wanadai haina pressure tunaweza organize. So tukaenda pale introduction huko kwao kwa Kirinyaga. Kitu na nyuma umoja tulisoma jua kuna fine. Mi hadi siko najua. Okay, like tulijipanga na maboys obviously moja hizo ni form naenda na maboys. Tumetoa madoa hapo kwenda na magari. So like tulikuwa my introduction pale kiasi kiasi tukaambia kuna fine. Oh, dema kuna ball. Na hujatujai kuona hatukujui hadi. Moja hiyo fine ilikuwa how much? Nilipigwa 150k fine. But since mimi yeye hadi alikuwa anasema tuoane kwanza ndio tupatie mtu hii, but mimi nikamshow mimi sasa niko ready. Na kama yeye atakubali ni sawa. Sababu bila alikubali nikaenda kupigwa fine ya 150k. Hatukuwa tumejipanga but haikuniuma. Nilitoa hiyo dough willingly lakini sasa hii na regret your decision ba. Juu wewe imagine tumebuy ma sijui ng'ombe wametuambia tupeleke sijui 12 sijui mbuzi za ma anko zake. Kumbe tunapeleka ng'ombe, kumbe nimechukua ng'ombe ingine. So mzae wake mimi nataka tu sijui atanseme nini bro. Juu tulifanya hizo ma introduction tukalipa hizo fala zote. Jumi nilikuwa nataka live kila kitu ya nyenye udema na dai mimi nitafanya then nilikushow alikuwa silikwambia alikuwa job alikuwa mpata job fulani nikamshow hiyo job alikuwa analipwa do kiasi nikamshow acha akae tu home. I will hustle so like I provide for her and the kid. Sasa hiyo mtu hii nimempeleka ocha akawa na mamangu. Ako home na mamangu. Mimi sitaki kitu yote nina link na udem saizi. Juu hiyo kitu alifanya ni ufala sana. Vile nilienda kwa hao hiyo day. Si mimi nilienda kutoa vitu zake. So like umajua bado but umajua unaweza kuwa umejam but bado unapenda mse. So ile nikatoa manguo zake vitu zake zote kwa hiyo nyumba. Nilikuwa napeleka kwa caretaker. Like ile roho nzuri yenye niko nayo. Nikasacha nimwambie caretaker huyo dema kikamu. Atachukua vitu zako. Atachukua vitu zake hapo kwako. But nikiwa hapo kwa caretaker nikasema yaraa anambia nikamshow si moja building yetu kwa na CCTV. Sijui kana anajuanga hiyo by the way. Juu maybe angekuwa anajua maybe wangekitu huko nje. But sasa ufala ako nayo. Mimi nikamwambia caretaker aje. By the way, siwacha ni access CCTV niangalie kitu fulani. Sasa situko hapo na caretaker. Hey bro. Huyo jamaa alikuwa anaita aje hiyo ufala wako. Unjui jina yake? Mike. Huyo Mike kama sijui ndo nani. Bro ni mwana CCTV. Umse like alikuwa anaingia almost daily. Nani hapo masaa ya lunch. Mwisi hata lunch alikuwa nakula kwako. Lunch yani huyo jamaa alikuwa anajua kwa sote. Dako anainama. Alikuwa anajua lunch kwa una boys wangu fulani hata nikaadi alikuwa na huyo mse. Imagine niliona kwa CCTV bro. Umse anaingia almost daily. Na huwa chele 120, 110. Saa zingine 12:30. Hapo ndo like nilisikia tu nimechoka. Nilikuwa nasikia hadi nimefika mwisho bro. Nikaambia hata caretaker, in fact nikapigia boys wangu wa mkokoteni inaitwa Mose.
Nikamwambia Mose, "Eh, kuna takataka fulani hapa. Unaweza zikamia?" Unaweza zikamia. Mose akakaa, "Eh, Mose anasema, "Eh, hizi nguo zinaona ni fit." Nikamwambia, "Mimi nimekwambia nikia takataka. Kenye utafanyia mimi sijali." Sando hivyo vile ilifanyika nikamwambia madheju sasa moja mimi nimeshikana na job. So singekana mtu hivyo nao. Na sitaki akae na utoxic madama hapa. Hata niharibia mtu hii. So nikapeleka mtu hii ocha mama. Mimi niliambia madhe sina issue naye. Mimi niliambia madhe kile kitu yenye hapa ni mmoja akasema ni sawa yeye atakaa tu na mtu hii ana issue. Alafu mimi nakumbuka iske introduction bro. Nimehaya magari kwenda huko kwao pale hata wana mabarabara. Sijui hata mi udemi. Hizo nini ulikuwa unafanya lakini? Ubiza. Shidi kwa hapi kama kuna bwana mzuri hivi mwenye na kusupport. Unapata wapi nguvu ya hizi vitu zote? Nikashitani tu kidogo. Sema tu ni kwa pita wakati ngumu, after madhe kubonjeka hivi. Then Mike tu waka, one day akani hit inbox. Tukazungumza hivi. One thing leads to another. Is this Mike? Mike ni ex wangu. Tulikuwa college moja. Ndio anafanya nini saa hizi? Hiyo time ako nayo ya kila siku. Saa hii ako tu jobless. Si unaacha na kucha kwa kati una heshima kwako. Sikuwa. Sikuwa my normal self back then. Your normal self. Ulikunywa pombe ama? Yeah. Niko tu. Najaribu kuheal. Mandhi alikuwa mgonjwa. Niko peke yangu kwa nyumba. Akitoka haya kuna kazi mingi. So, nilikuwa tu like the emotional support. So you want idlers who will always support emotionally forever? No. Ilikuwa tu mistake. Ungeshikwa bado ingekuwa mistake kweli. Sema. Maybe. Ilikuwa tu mistake. Labda bwanako ndiye ananiambia. Mistake gani? Hiyo shit ime happen sijui kuanzia huko May. Sikizo meso ndo nimeona jana. Alafu kinazi delete. Sasa hakuna mistake niko hapo. Moja mistake ni kitu unafanya once. Hata wanasemanga fanya makosa si kosa. Kosa ni kurudia. Na si hiyo kitu imefanyika. Nilikuwa naona CCTV bro ni mwanzo kutoka May hadi kateka ananiambia. Mimi nafikiria huyu hadi ni bro huo bibi yako. Hey, mimi nikashangaa. Mimi kwao najua wako madem soul. Mimi nashangaa ametoa bro. Mimi kiateka umejua. Mimi hadi sio nani na kiateka. Juu mimi ingia kwa nyumba late. Mimi kutoka very early. So hadi kiateka hiyo dadi alishangaa ameniona mtano. Anafikiria huyo ni bro au dem. Juu msana kuja almost daily. Umejua msana kuja once. Angeniambia eh kuna jamaa anakujanga. Batu msana kuja daily. Sasa najua huyu ni familia. Kama mimi unataka aje juu mimi sasa hapa sina la kusema. Anza tu. Anza tu anisamehe. Ni mzuri, ni mtu wa familia, na tushughulikia. Ndio wana get along na my family very well. Alisaidia hata sisi zangu kupata job. Tuna get along well with his family. Wale watoto wao dogo anachukua tu kama sista mkubwa. Tumesupportiana, tumetoka mbali. Naweza tu waomba nisamehe. Sitarudia tu. Mwombe tumwombe ndio huyu.
Mwombe msamaha. Uza kwa tumetoka mbali, lakini tumefika. Sahi tumefika mwisho. Naweza kurudisha fea, urudi, kuturudi kwa mali, tulikuwa tumetoka. Mi staki hizo, hizo, sasa forgive me, unaomba msamaha yani. To rebuild our family. Yeah, you is. Nimekosea. Yeah, interchange. Interchange nini? Hizo miezi zote ulikuwa unafanya hizo vitu huko unajua kile unafanya. Mimi kwanza nataka mimi hadi acha sasa nikwambie. Vitu tatu. Kitu ya kwanza ni siwezi kusamea. Hiyo ni uongo. Kitu ya pili ni mimi hata sitaki kujua unaishi wapi vile maisha yako inaendelea. Hiyo nyumba hata nataka kuhama umenisaidia hadi. Nilikuwa nataka nitahama kwa hiyo nyumba na nitahama sita utajua mali naenda. Kitu tatu ni unaona hizo mang'ombe nilipeleka huko kwenye hiyo ni sawa. Sina issue. Ile do nililipa achana na ile ile fine ina issue mtoto hii na mimi ni mtoto wangu nampenda. Nilifanya DNA by then niliconfirm. Huyo mtoto hii ni wangu. Kitu ya tatu ni hiyo 250k nililipa kwa mahari. Umoja mzee wangu ajui story. Nimeongea tu na mabe. Nikiambia mzee wangu itakuwa story tofauti. Hiyo 250k mniwekee na M-Pesa. Na hapo ndo mambo yangu na familia yenu imeisha. Wewe umefanya ufala sana. Umeniona mimi ni mtoto, unanibeba ufala. Mambo yako I don't want to see you anymore in my life. Wewe ujue hivyo ndo mimi imeisha. Mimi mniwekee 250k kwa M-Pesa. Na hiyo ambia mzae wako. Nimekuwa nampigia shiki simu zangu juu anajua Kenya umefanya. Ni mmoja mzae wangu akiingia kwa hiyo story itakuwa kesi tofauti. So we ongea na mzae wako. Hiyo 250k ni yake kwa M-Pesa. Nimekupatia 1 week maximum. Sijui pale mtatoa. Mimi sitaki mambo mengine hiyo forgiveness. Hiyo labda wewe uko kanisa. Si wewe unashindanga kesha. Kumbe hata muko kesha ndo mnapatananga na huyo vala. Kumbe hata wengine wendangi kesha. Una kesha kwake. Mi hata hii staff mfala chami nizidi. Jigulua tiyo mekani katitu yoki tiyo mekani.